Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuchukua muda wako tena kuungana na sisi, ikiwa ni siku ya kwanza ya maombi kwa ajili ya kuikomboa na kupambania hatima yako. Kwa neema ya Mungu tutajifunza ili unapoomba ujue unaomba nini. Tunaposema hatima tunamaanisha nini? Hatima ni utimilifu na ukamilifu wa kusudi la uwepo wako hapa duniani. Kila kitu kilichoko hapa duniani kiko kwa kusudi. Hakuna kilichoko kwa bahati mbaya. Hakuna kilicholetwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Ukisoma katika Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo uwepo wa kila chochote unachokiona kipo kwa ajili ya kusudi maalum. Sasa hatima yako ni utimilifu wa hilo kusudi la wewe kuweko hapa duniani. Haujazaliwa bahati mbaya. Hauko katika nchi ulioko kwa bahati mbaya. Hauko katika bara uliloko kwa bahati mbaya. Hauko katika mji, mkoa. Haukuzaliwa na hao wazazi kwa bahati mbaya. Liko kusudi. Unapolifahamu hilo kusudi, linapoanza kutimia na kukamilika, hiyo ndio hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mtu asipolifahamu kusudi la uwepo wake ataishi hovyo hovyo, ataishi ili mradi, kwa sababu kulifahamu kusudi lako kunakupa namna ya kujenga mfumo wa maisha yako. Kulifahamu kusudi kunakupa namna ya kuishi kwa kanuni ulizojiwekea mwenyewe au alizokuwekea Mungu kulingana na kusudi. Kwa mfano, unaangalia mtu kama Samsoni, Mungu alimwekea masharti kulingana na kusudi: asinyolewe nywele, asinywe kilevi. Ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kwa hiyo kulifahamu kusudi kunakupa nguvu ya kupanga na kuchagua. Kulifahamu kusudi kuna kufanya uweke vipaumbele vya maisha yako. Nini uanze kwa wakati gani? Kulifahamu kusudi kuna kufanya ujiwekee mipaka pia. Hawezi kuambatana na kila mtu. Ukilifahamu kusudi la uwepo wako, kuna mazingira utajiwekea mipaka. Sasa ninataka nikuambie jambo moja ambalo unatakiwa kulizingatia. Adui hataki mtu alifahamu kusudi la uwepo wake. Iko mifumo, ziko mamlaka ambazo kazi yake ni kuharibu hatima za watu, ambazo kazi yake ni kuwazuia watu wasifikie kiwango cha uelewa, ili wafahamu kusudi lao, ili hatima zao ziwe bora au zikombolewe. Tutaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kitabu cha Mathayo sura ya 4, ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inazungumza Yesu alienda katika maombi ya kufunga siku 40. Lakini baada ya pale Shetani akaja ili amjaribu. Katika ile majaribu, la kwanza anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Lakini jaribu la pili, kwenye ule mstari wa 5, asema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe. Hapa katika haya mambo mawili, Shetani anajaribu kuona kusudi, aone Yesu analifahamu kusudi la uwepo wake. Lakini ukienda
ule mstari wa 8 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kwa hiyo katika yale majaribu mawili, mjaribu alikuwa anataka kulifahamu kusudi la uwepo wa Yesu. Anamuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Mara ya pili tena, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Lakini mara ya tatu amehama tena kwenye level ya kutaka kuuliza, kutaka kujua. Amehamia kwenye level ya mamlaka. Anamwonyesha Yesu milki zote za duniani na anajitapa mbele zake kwa mamlaka kwamba mimi vitu vyote hivi unavyoviona ni vya kwangu na ninampa yoyote anayenisujudia. Tuko kwenye ulimwengu gani? Tuko kwenye ulimwengu ambao Ibilisi anaonyeshea watu mali, anaonyeshea watu vitu, na anawaambia, ukiwa uko tayari kuachana na kusudi la uwepo wako duniani na ukafata ninachokisema, haya yote nitakupa. Ndio maana watu wameacha wito, watu wameacha ibada, watu wameacha fani, watu wameacha vitu ambavyo Mungu aliwapa kuja kufanya hapa duniani. Wote wamekimbilia kuitafuta fedha. Lakini nikwambie, liko kusudi katika maisha yako na ambalo Mungu anataka ulijue na ulifanyie kazi. Hiyo ndio kazi ambayo itapimwa. Hiyo ndio kazi yako itakayopimwa. Kwa hiyo mwambie Mungu leo akuwezeshe kulijua kusudi lako la uwepo wako hapa duniani. Usiishi bure bure. Mtu anaweza akafanikiwaje kulijua kusudi? Kwanza, akiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analifunua neno. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu anazifunua siri. Anasema hata yaliko mafumbo atayafunua. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuyatafsiri maisha yako kufikia kiwango cha kulifahamu kusudi na sababu za uwepo wako hapa.